Na mwanafunzi wa darasa la sita popote pale mlipo, natumai mu kwa uheri wa afya. Mimi hapa ni Bwana Range, mwalimu wa somo la Kiswahili. Katika kipindi hiki cha janga hili la corona, basi since mimi nitafunza somo la Kiswahili ili tuweze kunufaika tukiwa pale nyumbani. Kwa hivyo ningetumai wanafunzi wote tuwe pamoja na tuweze kuelewa yale ambayo tutajifunza. Kwa hivyo leo hii hiki kitakuwa ni kipindi chetu cha kwanza kama unavyoona, na tutazungumzia kuhusu sarufi. Kisha mada yetu ya leo itakuwa ni key ya masharti. Kwa hivyo tutazungumzia matumizi ya key ambayo ni ya masharti. Key ni mfano wa viambishi mbalimbali. Katika lugha ya Kiswahili tuna viambishi tofauti kama vile kiambishi po, kiambishi na, kiambishi ji, kiambishi ni na kadhalika. Lakini kwa leo tutazungumzia kuhusu kiambishi ki ambacho huwa na matumizi mengi. Lakini katika kipindi hiki wanafunzi tutazungumzia kuhusu ki ambayo ni ya masharti, au ukipenda utasema ki cha masharti. Kwa hivyo pengine nianze kueleza nini maana ya neno masharti. Masharti ni sawa na lazima. Kwa hivyo tunaweza tukaita pia ki ya lazima au ki ya masharti. Kwa hivyo tutambue ama tuweze kujua jinsi kiambishi hiki hutumika katika sentensi humaanisha nini. Na hapa nimesema kwamba kiambishi ki ya masharti hutumiwa kuonyesha kuwa ili jambo fulani lifanyike, ili jambo fulani lifanyike litategemea kufanyika kwa jingine kwanza. Nasisitiza hapa kwa kusema kwamba ili kitendo fulani kifanyike, kitendo hicho kitategemea kitendo cha kwanza kufanyika. Kitendo kingine kifanyike kwanza ndiposa hiki kifanyike. Kwamba sharti jambo moja litendeke ili jingine liweze kutendeka. Kwa ufupi, ni sharti jambo moja litendeke ili jingine liweze kutendeka. Ni sharti kitendo kimoja kitendeke ndiposa kingine kiweze kutendeka. Ni lazima kitendo kimoja kitendeke ndiposa kingine kitendeke. Kwa hivyo masharti au lazima. Kwa hivyo tutaangazia tu baadhi ya mifano ambayo, mifano ya sentensi ambazo zina ki ya masharti. Mifano ya sentensi ambazo nimezitunga kutumia ki ambayo inaonyesha ki ya masharti. Mfano wa kwanza, sentensi yangu inasema ukipika chakula atafurahia. Hiyo ndio sentensi ya kwanza, kwamba ukipika chakula atafurahia. Hiyo sentensi imetumia ki. Jinsi utakavyoona kuna ki hapa. Ki hiyo imetumika kuonyesha masharti au lazima. Ukipika chakula atafurahia. Huyu mtu atafurahia tu iwapo utapika chakula. Ina maana kuwa huyu mtu lazima wewe upike chakula. Ni lazima upike chakula ndipo huyu mtu afurahie. Basi usipopika chakula kumaanisha hatafurahi. Ukipika chakula atafurahia. Ni lazima chakula kipikwe ndiposa huyo mtu afurahie. Kwa hivyo hapo ni ki ya kuonyesha masharti au lazima. Vile vile hiyo sentensi nimeandika kwa wingi.
Sentensi hiyo iwapo itaandikwa kwa wingi itakuwa mukipika vyakula watafurahia. Mukipika vyakula watafurahia. Tumetumia ki kuonyesha kwamba sharti chakula kipikwe ndiposa wale wengine wafurahie. Bila hivyo basi huenda wasifurahi. Mfano mwingine, sentensi ya pili kumaanisha akisoma kwa bidii atafaulu. Akisoma kwa bidii atafaulu. Hiki hapa imetumika kuonyesha masharti, kwamba sharti lazima huyu mwanafunzi asome kwa bidii ndipo afaulu. Sharti mwanafunzi huyu asome kwa bidii ndipo afaulu, kumaanisha asiposoma kwa bidii basi hatafaulu. Sentensi hii ikiandikwa kwa wingi itakuwa wakisoma kwa bidii watafaulu. Wakisoma kwa bidii watafaulu. Hiyo ndio wingi wa sentensi hiyo. Mfano mwingine wa sentensi nambari ya tatu, ataepuka majanga akionywa. Ataepuka majanga akionywa. Kwa hivyo hapa sentensi imetumia ki, inamaanisha nini? Iwapo ataepuka majanga akionywa, kumaanisha kwamba akionywa ndipo ataepuka majanga. Wataepuka majanga wakionywa, kwa wingi wataepuka majanga wakionywa. Nzuri. Alafu nambari ya nne, akijipodoa atavutia wengi. Akijipodoa atavutia wengi. Kuna kiambishi ki katika hiyo sentensi, jinsi utakavyoona kuna ki hapa, kwamba akijipodoa atavutia wengi. Sharti lazima huyu ajipodoe ndiposa aweze kuwavutia wengi. Kwa hivyo ni lazima hiki kitendo ambacho ni kujipodoa kifanyike, ndiposa cha pili ambacho ni kuvutia kitendeke. Kwa hivyo ki ya kuonyesha masharti. Sentensi hii kwa wingi itakuwa ni wakijipodoa watavutia wengi. Wakijipodoa watavutia wengi. Huo ndio wingi wa sentensi hiyo. Kisha tuna mfano mwingine wa tano, ambapo sentensi ni mgeni akifika atapokelewa. Mgeni akifika atapokelewa. Kuna kiambishi ki imetumika katika sentensi hiyo, kwa maana kwamba sharti kitendo kimoja kitendeke ndiposa kile cha pili kitendeke. Kwa mfano hapa kitendo cha kwanza ambacho kinastahili kutendeka ni kule kufika. Kisha baada ya kufika basi kuna kile kitendo ambacho ni cha kupokelewa. Kwa hivyo mgeni akifika atapokelewa. Lazima mgeni afike ndipo atakapopokelewa. Maanisha mgeni hawezi akapokelewa vingine kabla hajafika. Kwa wingi sentensi hii inakuwa wageni wakifika watapokelewa. Kwa wingi wageni wakifika watapokelewa. Mfano mwingine wa sita, akila atashiba. Akila atashiba. Kwa wingi wakila watashiba. Sentensi hii ina maana kwamba lazima huyu ale ndipo ashibe, kumaanisha basi hawezi akashiba bila ama kabla ya kula. Kwa hivyo akila atashiba. Ki hapa imetumika kama kuonyesha masharti. Wanafunzi, pengine hiyo itakuwa ndiyo mifano ya ki. Vilevile ningependa tujifunze kuhusu jinsi ambavyo tunakanusha sentensi ambazo zina ki ya masharti. Baada ya kuzitunga sentensi zako ambazo zina ki ya masharti, basi ni vizuri tujue jinsi ya kukanusha sentensi hizo. Pengine ni kueleze maana ya kukanusha.
Kukanusha tunasema ni sawa na kukataa. Ukakataa unakataa kwamba jambo halijatendeka inavyostahili. Kwa hivyo unakataa hali fulani. Kwa hivyo tunapotumia kiambishi hiki ambacho ni cha masharti, kuna yale ambayo yanastahili tuzingatie wakati tunakanusha sentensi kama hizo. Kwa hivyo utatambua kwamba kiambishi hiki hukanushwa kwa kutumia sipo. Na narudia, kiambishi hiki hukanushwa kwa kutumia sipo ambayo kuchukua nafasi yake katika sentensi. Kwa hivyo sipo ndio kuchukua nafasi ya ki katika ukanusho. Sipo huandikwa pale palipo na ki pekee. Kwa hivyo sipo huandikwa pale palipo na ki pekee. Hiyo ina maana kwamba katika sentensi, kwa mfano Akila, kwa mfano Akila atashiba, atashiba. Akila atashiba. Katika hii sentensi tunapoikanusha tunatumia sipo. Kwa hivyo sipo inachukua nafasi ya ki. Sentensi hii kwa ukanusho wake itakuwa asipo kula hata shiba. Asipokula hata shiba. Hiyo sentensi, hii sentensi ya kwanza tumeikanusha kwa kusema kwamba asipokula hata shiba. Kwa hivyo unaona kwa mwanafunzi ki kubadilika na kuchukua si. Kwa hivyo mwanafunzi utagundua kwamba ki imebadilika na kuwa sipo. Tumekanusha sentensi Akila atashiba kwa kusema asipokula hata shiba. Kitendo cha pili ama kitendo cha pili utaikanusha tu kwa ile njia ya kawaida. Kwa hivyo utazingatia tu pale ambapo kuna kia masharti. Kisha kitendo cha pili utafuata ile mitindo tu ya kawaida ya kukataa au kukanusha. Basi tuangazie baadhi ya mifano katika sentensi ambazo zimezikanusha, sentensi ambazo zimetumia ki ya masharti au ki ya lazima kisha nimezikanusha. Kwa mfano sentensi ya kwanza, akisoma atafaulu. Akisoma atafaulu. Kwa hiyo sentensi hiyo iwapo tunataka kuikataa ama kukanusha tutasema asiposoma hatafaulu. Kwa hivyo umeona sipo, vile ambavyo nimesema sipo imechukua nafasi ya ki. Mfano wa pili, akiitwa ataitika. Akiitwa ataitika. Kwa hivyo ukitaka kukanusha sentensi hiyo utaangazia kitenzi cha kwanza ambapo utaweka sipo badala ya ki. Kwa hivyo itakuwa asipoitwa hataitika. Kitenzi cha pili unakikanusha tu kwa zile hali za kawaida ambazo tunazijua, ataitika. Ukitaka kukataa utasema hataitika. Kwa hivyo nafikiri ni jambo ambalo linaeleweka kwa ufupi tu. Pengine sentensi nyingine, ataadhibiwa akifanya kosa. Ataadhibiwa akifanya kosa. Kwa hivyo hapa ukitaka pengine kukanusha sentensi hii, ataadhibiwa akifanya kosa, ukiangazia kwamba ki imekuwa sasa ni kitendo cha pili, si cha kwanza. Ki imetumika katika kitendo cha pili, ataadhibiwa akifanya kosa. Kwa hivyo ukitaka kukanusha utasema hataadhibiwa asipofanya kosa. Hataadhibiwa asipofanya kosa. Kisha pengine ni kuelezea tu yale ambayo unastahili kuwa makini nayo. Kwa mfano katika sentensi hizi, ili unapozikanusha ukiwa na sentensi kama hii, ali mama
alienda shuleni amaja tumia sokoni. Mama alienda sokoni akiimba. Sentensi hii mama alienda sokoni akiimba, ukiangazia ki imetumika hapa, hiyo ki ni tofauti na ile ambayo tumejifunza leo kwamba ki ya masharti. Hii ki ni tofauti kwa sababu unaposema mama alienda sokoni akiimba ni kumaanisha kwamba kuna vitendo viwili ambavyo vilikuwa vikitendeka. Kwa hivyo kuna ile hali ya kuenda na kuna ile hali ya kuimba. Kwa hivyo hii sharti tugundue kwamba hiki imetumika hapa si kuonyesha masharti. Kwa hivyo wanafunzi, utakapokutana na maswali kama haya katika mtihani ambayo yanahusiana na ki, ambapo swali la kwanza huenda ukaulizwa pengine ukanushe sentensi ambayo imetumia ki ya masharti, basi ni sharti ujue kwamba utatumia sipo. Pengine swali la pili ni kuandika kutambua maana ya sentensi. Ukiambiwa nini maana ya sentensi akila atashiba, kwa hivyo utatambua inamaanisha nini, ama kutambua matumizi ya ki katika sentensi hiyo. Kwa hivyo matumizi mengine ya ki tutayasoma kwa vipindi vyetu ambavyo vitafuata. Kwa sasa na kwa leo kipindi chetu kitafikia hapo, na natumai tutaendelea kushirikiana moja kwa moja ili tunufaike sote. Asanteni. Bismillah, bismillah, bismillah.